kuhudumia Mola wao. Lakini kuna jini mmoja hapa ambaye alimuasi Mwenyezi Mungu, akapewa jina la Iblisi Madruni. Sasa alipotupwa katika ardhi, baada ya kukataa kumpatia heshima Nabiullahi Adam alayhi salam, alipotupwa katika ardhi kiumbe huyu akatoa hutuba mbele ya Allah, yani kabla hajakanyaga ardhi alitoa hutuba fupi sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hutuba hii ya Iblisi mbele ya Allah ameitoa katika, ameiripoti Mwenyezi Mungu katika suratul Al-A'raf aya ya 16, qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Iblisi anamwambia Mola, ewe Mola, kwa kuwa umenihukumu mimi kupotea, naenda kuwakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, kisha nitawaingia kwa mbele yao na nyuma yao, kuumeni kwao na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, wala utawakuta ni wenye kukushukuru wewe. Kwa hiyo michango yao yote, fedha zao zote, watazifanya kwa ajili ya mambo yangu mimi, lakini sio kwa ajili ya mambo yako wewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maluni alipotupwa katika ardhi, na yeye akawa ni mgombea, anataka kuabudiwa. Kwa hivyo wagombea katika ardhi ni wawili. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anataka sisi tumwabudu yeye, Iblisi naye anataka watu wamwabudu. Sasa Iblisi hana mashiko ya kushika ili kutukonfuzi sisi tumwabudu yeye. Mahali alipokimbilia maluni ni kwa wanasayansi, anajaribu kutumia wanasayansi wa confuse dunia, watu wajue kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mungu ni yeye maluni Iblisi. Ndio unaona kwenye vyuo vikuu kuna masomo ya ushetani yamewekwa pale, yanaitwa evolution theory. Evolution theory ni historia inosomeshwa shule kwamba mwanadamu hakutokana na Nabiullahi Adam, bali mwanadamu alikuwa ape, yani gorila, alafu baadaye akabadilika akawa baboon, yani yonda mkubwa yule, alafu akabadilika tena akawa monkey, zinga la monkey, monkey ni tumbili. Alafu yule tumbili akaja akakatika mkia, baadaye ndo akaja akawa mtu. Sasa haya ni masomo ambayo yanasomeshwa shule na alipangwa na hawa Freemason scientists, kwa sababu kwenye itikadi yao na kwa mambo yao wanasema we control everything you see, everything you learn and everything you hear. Sisi ndio tunaviendesha vyote vile mnasikiliza, yani maredio. Redio zote zinakontroliwa na devil worshipers. Ndio utaona kila redio iko na jina la ushetani, hata kama inamilikiwa na Muislamu. Lakini Muislamu sio yeye aliyetengeneza hiyo machine ya kurusha matangazo. Kila redio iko na jina la Freemasons. Ndio utaona hata Citizen Radio, utasikia wanakuambia Citizen Radio tunasikika kule Marsabit kwa masafa ya 97.3 FM, tunasikika kule Garissa kwa masafa 98.3 FM. Hii FM sio frequency modulation, hiyo ni jina la kudanganyia. FM maanake ni Freemasonry, yani wao ndio wanaotengeneza hiyo mitambo ya matangazo. Kwa hivyo tunakusudia kwa muda mfupi tuwazungumze kidogo hawa, ili kujitahadhari kwenye televisheni ukiona kampeni zao, uzime kama kuna wanao, kama kuna mkeo, kama niwe mwenyewe. Kwa sababu katu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapambani na adui zake. Alikuwa kwanza anawasoma adui zake namna gani walivyojipanga kwenye vita, kwa sababu kumsoma adui yako na ukafahamu namna gani alivyojipanga kwenye vita, basi ni mwanzo wa kushinda vita hata kabla haijaanza. Na kutomsoma adui yako namna alivyojiandaa kwenye vita ya kukuinda wewe,
na utakosa kujua mbinu waliotumia, basi ni mwanzo wa kushindwa vita hata kabla haijaanza. Ndio wengi tunashindwa vita hii ya Iblisi kwa sababu hatujui namna alivyojiandaa na mitego yake iko namna gani. Wanachama wa mtandao huu unaotawala dunia wa kuabudu shetani wana umbrella yao moja, mwavuli wao mmoja unaitwa the Babylonian Brotherhood. Babylonian Brotherhood. Tukisema Babylon au Babeli ni dola ya zamani sana iliyopita huko nyuma. Serikali ya zamani sana ilikuwa na wafalme wakubwa wanne. Na huyu wanne wa mwisho ametajwa ndani ya Qur'an. Anaitwa Namrudha ibn Kanaan. Namrudha ni yule ambaye alimuhoji Nabii Ibrahim alayhi salam. Alipomwambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu mola wako ni mola gani? Ibrahimu akamwambia Namrudha, mola wangu mimi uhuyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Namrudha akaita wafungwa wawili kutoka gerezani, si alikuwa ni mfalme, akaamrisha mmoja auawe, kwa hiyo ndio kufisha kwenyewe huko, na akaamrisha mmoja aachwe hai, kwa hiyo ndio kuhuisha huko. Ibrahimu akamwambia Rabbi, hakika mola wangu mimi, yaati bishamsi minal mashrik faati biha minal maghrib, mola wangu mimi analitoa jua mashariki na kulifanya lizame magharibi. Sasa kama wewe Namrudha ni mola kweli, toa ili jua magharibi lirudishe huku mashariki. Fabuhita alladhi kafara, Qur'ani inasema akabuhutika, akafedheheka, akaaibika. Alladhi kafara, Qur'ani haikumtaja jina pale, imesema alladhi kafara. Lakini baada ya kuelezewa na wanazuoni wetu ya kwamba huyo ni Namrud ibn Kanaan. Sasa ufalme unaotawala dunia nzima leo ulianza pale kwa wakina Namrudha ibn Kanaan. Ndio maana mtandao huu huwa wanajiita the Babylonian Brotherhood. Babeli ni kilomita 23 kutoka mji mkuu wa Iraq, Baghdad, 23 kilometers mpaka Babylon, ambao ndio Babeli kwa Kiswahili, mahali Namrudha ibn Kanaan kwa kibri alichokuwa nacho alisema yeye ajengewe mnara mrefu upande apande mpaka juu akapigane na Mungu wa Ibrahimu. Huo mnara unaitwa Tower of Babylon, uko mpaka leo hii, mnara wa Babeli. Wana jina jingine hawa la siri, kwa sababu huo muungano wa Babylon kuna vikundi vingi vya siri mle ndani, hivyo vinavyoitwa secret societies, vikundi vya siri. Miongoni mwa vikundi hivyo vya siri ni kikundi kimoja maarufu sana sasa hivi kinaitwa Freemason. Mason ni mjenzi anayejenga nyumba kwa matofali. Yule fundi anayejenga nyumba kwa mawe na matofali, huyo ndio anayeitwa Mason. Kwa hiyo wametengeneza chama hapa, kikundi kinaitwa Freemason, yani kwa Kiswahili wajengaji wa jamii huru, jamii isiyoshika sheria, jamii iliyo huru kutokana na minyororo ya Mwenyezi Mungu. Wanaita yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni minyororo mibaya, tena ya utumwa isiyofaa. Watu walio huru dhidi ya minyororo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wametengeneza chama hapa wanaita Freemason, yani wajengaji wa jamii huru. Sasa hii Freemason ni kikundi huru cha wanamtandao unaotawala dunia, tena katika njia ile ya ushetani. Wana kikundi kingine cha siri hawa wanakiita the Black Nobility. Nobility ni zao la kifalme. Na kwa taarifa yako, utawala wa kifalme ndio unaoongoza dunia nzima leo. Black Nobility. Wao ni weupe, lakini wanadai rangi nyeusi
inawasilisha ushetani. Na watu hawa wanahusika kweli na ibada za kumwabudu shetani. Ibada ya ushetani, satanic rituals au satanism, dini ya ushetani, dini ya kumwabudu shetani. Wanadai kwamba dunia ina nguvu mbili, Mwenyezi Mungu na shetani. Sasa wanaoabudu Mungu wapo. Sasa huyu shetani atakosa leo kumwabudu, kwa hiyo wakageuka wakaanza kumwabudu shetani wakidai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mchoyo. Ibada zao ni yale mambo yote yaliyoharamishwa kupitia manabii, zina, wizi, sijui nini, yote yale kwao ndio ibada. Hii ni dini, dini ya ushetani. Dini hii inapata nguvu sasa hivi Ulaya, Marekani na nchi zingine za Afrika, dini ya kumwabudu shetani. Wanachama wa mtandao huu wa kuabudu shetani hawaachi kupanga njama na mikakati mipya mipya kila uchao kuhakikisha kuwa hatamu zote za dunia ziko mikononi mwao, kama vile za kisiasa, uchumi, vyombo vya habari, elimu, sayansi, teknolojia, nguvu za kijeshi, mabenki na makampuni ya kimataifa. Sisi tunaona tu hii ni makampuni ya kimataifa, ni makundi ya kijamii, za kisiasa tu, za kiuchumi, lakini lengo la asili ya taasisi hizi ni kuitawala dunia, tena katika njia ile ya ushetani. Miongoni mwa makampuni ama makundi ambayo yanategemea kutawala dunia ya ushetani ni kundi moja ambalo lilianzishwa Uingereza mwaka wa 1920. Linaitwa RIIA. Ni kirefu cha Royal Institute of International Affairs. Hii iliundwa Uingereza mwaka wa 1920. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 1921, wakaunda tawi la hii RIIA, yani branch yake. Branch waliutengenezia hii Marekani. Inaitwa CFR. Ni kirefu cha Council on Foreign Relations. Tangu mwaka 1921, hakuna rais wa Marekani uliyepata kujua kuwa rais na akaapishwa ambaye sio mwanachama wa hii Council on Foreign Relations ya Devolution. Hii ni kumaanisha nini? Tangu mwaka wa 1921 mpaka wa leo hii, marais wote wa Marekani wanaabudu shetani, na hawezi kuteuliwa kuwa rais wa Marekani kama sio mwanachama wa mtandao wa kuabudu shetani. Wote mpaka Barack Hussein Obama ambaye ni asili yake ni Mkenya. Hii ni dini, ndugu zangu, ya kumwabudu shetani. Ibada zao, mnaingia kwenye hall kubwa kama hii, hall kubwa kama hii, alafu walioingia wote mle ndani ni wanachama wa siri. Nguo unaziacha mlangoni, mnaingia uchi mundani, na hakuna mtu ataona ni jambo la aibu, kila mtu anajua ni jambo la sawa sawa. Alafu mle ndani ya ile hekalu pale mbele kuna kitu kinaitwa altari, yani madhabahu. Alafu kunakuwa na balbu mle, balbu ambazo ukiwakisha, ikiwaka tu, ukiitizama ile balbu, macho yako yakifika kwenye ile balbu, kwenye ule mwangaza wa ile balbu, kunazalika energy fulani, nguvu fulani inomuattract jini kukuingia wewe, inomvutia jini kukuingia. Hivi ni kumaanisha nini? Usinunue balbu yoyote kwamba ni balbu tu nitaenda niweke nyumbani. Nyingine sio balbu za kawaida. Na Nairobi juzi nimeziona duka moja tu pale Luduli, duka moja tu. Hizo balbu zina moja ni 750. Hii ni dini. Dini ya kumwabudu shetani. Watu hawa ukiingia kwenye ile hall kubwa pale mbele kunakuwa na altari. Alafu anakuja ule kuhani na kisu, na pengine hiyo siku ni siku ya kutoa sadaka mbaya, kama vile kutoa sadaka ya katoto kachanga.
Ndio unaona Nairobi wizi wa watoto, watoto wamezidi kuibiwa. Hata Mombasa pia juzi maeneo ya kule Likoni jamaa amekutwa mama mmoja amevaa hijab na amefunga ninja, amechukua mtoto mtaani, analia, amembeba anaenda. We watu watajua kwamba yule ni mtoto wake. Yule ni mwanae tu mwenye anamchukua anaenda naye. Kumbe hata sio mwanamke aliyevaa hijab. Vile alivovaa hijabu na ninja ndani, kumbe hata sio mwanamke, ni mwanamume anaiba mtoto anaenda naye, wanawapeleka katika mahekalu ya hawa Freemason. Nyinyi mtaona yule ni mama yake tu, kumbe ndani hata sio mwanamke, mwanaume. Ni mwanaume anakuja yule kuhani na kisu, eh, katoto kamelazwa pale juu ya altari kazima, alafu wanaongea maneno kama yale maneno ya waganga wa kienyeji ambao mimi na wewe hatuwezi tukaelewa. Alafu wanakubaliana wote kwa pamoja, wamevaa suti black, koti black, tie ya black, kofia ya black, miwani ya black, saa ni black, kila kitu ni black. Wanakubaliana wote kwa pamoja, alafu kanachukuliwa kale katoto na kile kisu, kanapasuliwa kale katoto, kanapasuliwa, wanatoa maini yake mabichi pale, wanaanza kula yani. Eh? Wanachukua maini wanatafuna, eh? Alafu inakuja hali ya kubadilika, unamgeukia yoyote aliyeko karibu yako yani, kama ni mwanamume ni mwanamke, mnafanya machafu hayo. Eh, wanaamua sasa kunafanyika ufuska. Yani hizo ni ibada za kumfurahisha shetani. Hii ni dini ndugu zangu. Dini ambayo watu wa magharibi wanapigania mtandao huu wa kuabudu shetani. Watu wanakufuru kwa sababu ya tamaa ndogo ya kidunia ya pesa tu. Ukijiunga na mtandao huu wanasema any Freemasons member born in paradise and there is no any member shall struggle. Wanasema mwanachama yoyote wa mtandao huu akijiunga tu tayari huwa amezaliwa upya na hapa duniani yuko peponi. There is no anyone shall struggle. Na hatakiwi yoyote katika mwanachama wetu kuteseka. We utakuwa na pesa throughout. Lakini first of all, you have to sell your soul to the devil. Lazima uuze nafsi yako kwa shetani. Na ukishajiunga kule, there is no way out. Hakuna vile unaweza ukatoka, mtu asikudanganye. There is no way out. Huwezi toka. Mtandao wa kuabudu shetani. Wanachama wa mtandao huu wamejigawa makundi makubwa matatu ambao wanayatumia kutawala dunia. Kundi la kwanza linaitwa the Freemasons Army. Jeshi la wale ambao wanaabudu shetani. Wafuasi wa shetani wana wanajeshi pia. Alafu wakali hawaogopi kufa. Na jeshi lao ni zile nchi ambazo, ama muungano wa zile nchi ambazo ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic. Kando kando ya bahari ya Atlantic kuna muungano wa nchi na muungano wa kijeshi ambao kwa Kiingereza unaitwa North Atlantic Treaty Organization. Yani kwa Kiswahili umoja wa kijeshi wa NATO. Kama umewahi kusikia kitu kama hicho dunia hii. Hilo ndio jeshi lao. Alafu kundi la pili ni business leaders, wafanyi biashara. Makampuni makubwa yote dunia nzima ni yao. Kuanzia Coca-Cola Company, mwenyewe ni Anderson Billig yuko hapo. Nat Frederick Idestam kutoka Finland Russia, naye ni mwanachama, ndio mwenye simu za mkononi zinaitwa Nokia Connecting People, zote ni zake. Mr. Michael Saul Dell, mwenye kompyuta za Dell zote dunia nzima, ni mwanachama pale. Gerard Ford ndio mwenye kampuni ya magari ya Ford yote dunia nzima. Wakina Masaru Ibuka kutoka kule Japan, mwenye kampuni ya Sony dunia nzima, kampuni ya Sony ni yao. Kwa hiyo ni mabilionea wa fedha nyingi wanazo. Alafu kundi la tatu linaitwa World Entertainment Industry, shirika kubwa zaidi la kuwaburudisha binadamu.
Hiyo tutaongea huko kiwanjani siku ya kesho, muone vile devil worshipers wanatumia vita ya the minded control campaign kuwatawala mawazo. Unaandaliwa ufikirie vile wanavyotaka wao, sio mtandao wa mchezo. Kama hutajaza Qur'ani katika moyo wako, hautajaza mafundisho ya Qur'ani katika moyo wako, basi utakuwa muathiriwa namba moja wa mipango yao yote hii ambayo wao wamepanga kutufanyia sisi duniani. Wakati nilipokuwa naandaa mada hii, nimeingia katika website inaitwa www.andychane.com. Andy Chane, A-N-D-Y, alafu Chane, hiyo Chane hasa yenyewe ya Kiswahili .com. Hiyo ndio official website ya Freemasons wa Afrika Mashariki. Wanaomwabudu shetani hapo Afrika Mashariki, hiyo ndio website yao official. Wanaeleza vile Freemason udevil worshipper ulivyo Kenya, Zanzibar, Tanzania bara, Uganda, na lazima mahekalu yao yapo na Nairobi yako matano. Ukienda pale milimani, ukifika Nairobi, nenda pale Kencom, panda gari ya kwenda Kibera, mwambie kondakta niteremshe stage ya kwa shetani, inaitwa hivi, stage ya kwa shetani. Utafikishwa pale Uhuru Park hapo mbele kidogo, kuna building pale inaitwa NSSF building, chini utateremshwa pale. Alafu utaruka barabara opposite, kuna hiyo Church of Satan, kanisa la shetani, limeandikwa pale mlangoni Dog Sinatus. Dog Sinatus, ukiandika neno D-O-G-S-I-N-A-T-A-S, Dog Sinatus, ukianza right ukirudi left inasomeka Satan is God, yani Ibilisi ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo website yao ndio hiyo www.andychane.com. Kwenye hiyo website wanaeleza vile waliingia Afrika Mashariki pamoja na viongozi wa dunia waliowatuma kuja hapa. Sasa wanaeleza kwenye hiyo website waliingia lini East Africa, na wamepanga kuwaua Waafrika milioni ngapi, wabaki milioni ngapi. Kwenye hiyo www.andychane.com kunasomeka maneno haya, wanasema hivi: English Freemasonry, which has been in existence for nearly 300, kwamba wamasonia wa Kiingereza ama tawi la umasonia la Kiingereza, ambapo imekuwepo kwa muda wa miaka 300 sasa, miaka 300 fikiria, tayari kuna Freemasons ya Uingereza. 300 years, karne tatu, ndio uje kujua dini hii ni ya zamani. Miaka 300 wako tayari. And which over the period had amongst its membership, na katika kipindi hicho cha miaka 300, miongoni mwa wanachama wake hao Freemason, kings ni wafalme, princes wana wa wafalme, prime ministers mawaziri wakuu, religious and business leaders viongozi wa dini na viongozi wa makampuni ya biashara, scientists wana sayansi ni sehemu ya mtandao huu wa kutawala dunia. Kazi yao ni uongo. Ibilisi kabla hajaua kwanza hueneza uongo, ndio maana scientists wote ni warongo. Shirika la NASA la Marekani na wanasayansi wamedanganya dunia nzima eti wameenda kwenye mwezi, na dunia imekubali uongo huo. Wacha nikwambie Muislamu, hakuna mtu amekanyaga kwenye mwezi, usidanganywe na mtu. Wewe unafanya mchezo kwenda kwenye mwezi? Huwezi kwenda kwenye mwezi. Mnaona zile sinema wana act kule Russia kwenye jangwa na ardhi ya mapasuko, alafu anakuambia unaona sisi tuko kwenye mwezi, wamevaa ile mavazi yao wakiwa na ile glasi, sura ya glasi, mavazi, koti ile ambayo iko na kioo cha glasi, alafu wanatembea, wanatembezwa na kompyuta kambe, wako juu ya hewa, wanakuambia tuko kwenye mwezi, NASA imeenda kwenye mwezi. Ni uongo, imethibitika ni uongo. Russia haikwenda kwenye mwezi,
wala Marekani na NASA haijafika kwenye mwezi. Hata huyo umbwa wanaodai alikuwa mle ndani alikufa kilomita kadhaa tu hapa, hawakwenda popote. Na nitakuja kutoa ushahidi, hawa watu hawajaenda saa, hawajaenda mwezi wote ule. Ni warongo wa hali ya juu. Kwa hiyo scientist wanawatumia kueneza uongo duniani. Movie actors wacheza sinema. Ndio utaona sinema zote zinatawaliwa na mtandao huu unaotawala dunia. Kila sinema iliyoaktiwa imekusudiwa kubadili mawazo ya wanadamu wawe rahisi na haraka kutawaliwa na mtandao huu. Bollywood, Nollywood, Hollywood, za Kenya, za Tanzania, zote ziko chini ya mtandao huu unaotawala dunia. Musician, wanamuziki, kila wanamuziki ni sehemu ya mtandao huu unaotawala dunia. Writers, waandishi wa vitabu mbalimbali wanachangia katika mtandao huu unaotawala dunia kueneza uongo. Anaendelea kusema huyu ya kwamba English Freemasonry came to East Africa in 1904. Kwamba Wamasonia tawi la Uingereza liliingia Afrika Mashariki mwaka wa 1904. Babako hajazaliwa, babangu hajazaliwa. Mwaka wa 1904 na tawi lao la siri waliingia hapa Afrika Mashariki kuanzisha ibada ya kumwabudu shetani. With the first meeting facility based in Zanzibar. Naudia tena. With the first meeting facility based in Zanzibar. Ukumbi wa kwanza wa mikutano walioufanya wao waliufanyia Zanzibar. Zanzibar tunaojua kwamba ni kitovu cha Uislamu, mwaka 1904 na tawi la siri waliingia pale. 10 Australian prime ministers. Anaendelea kusema huyu ya kwamba mawaziri wakuu 10 wa Australia ni wanachama wa hii English Freemasonry. General Colin Powell and MacArthur. Hata generali Colin Powell, kama unamjua Colin Powell. Colin Powell wakati wa vita ya Ghuba mwaka wa 1991, Bush mkubwa Colin Powell wakati wa vita vya Ghuba vikipigana. Bush mkubwa Colin Powell, yule chief negro mweusi generali, alikuwa generali wa muungano wa majeshi yote ya Marekani. Colin Powell naye ni Freemason. MacArthur alikuwa generali mkuu wa muungano wa majeshi yote ya Marekani wakati wa vita ya pili ya dunia. Kwa amri ya Harry Truman aliyekuwa rais wa Marekani wakati ule, akampa oda MacArthur adondoshe bomu ya la atomic kule Hiroshima na Nagasaki. Freemason na yeye wanatajwa hapo. Kwa hiyo hao wote wanatajwa kwamba wao wote ni Freemason. 35 US Supreme Court Justice members. Majaji wa mahakama kuu wa Marekani 35 ni wanachama wa hii English Freemason. Anaendelea kusema ya kwamba other Freemasons include, miongoni mwa wanachama Freemason ni pamoja na world leaders, viongozi wakuu wa kisiasa duniani like Cecil Rhodes, kama vile Cecil Rhodes. Cecil Rhodes ni huyo mzungu ambaye alitawala Zambia na Zimbabwe, ikawa inaitwa Rhodesia kwa ujumla. Baadaye ikagawanywa kukapatikana Northern Rhodesia na Southern Rhodesia. Huyo mzungu anayeitwa Cecil Rhodes ambaye aliendesha dhulma ya kuwanyang'anya Waafrika mashamba yao, na ikawa ndio sababu ya Robert Mugabe wa Zimbabwe awapige vita wazungu kwa sababu hiyo. Aliyewanyang'anya mashamba ni huyo Cecil Rhodes, Freemason na yeye. Olof Palme alikuwa waziri mkuu wa Sweden. Alipinga baadhi ya miswada ya Freemason, akauawa kwa kupigwa kisu mtaani. Freemason na yeye. Teddy Kennedy ni kaka yake Rais Kennedy wa Marekani. Marekani iliwahi kutawaliwa na rais mmoja alikuwa ni Freemason, anaitwa John F. Kennedy. Kaka yake anaitwa Teddy Kennedy ni Freemason na yeye. Napoleon Bonaparte, Winston Churchill alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Willy Brandt, Robert McNamara, Edgar Hoover
alikuwa ni Myahudi ambaye ameanzisha shirika la upelelezi la Marekani linaitwa FBI ambalo kwa leo lina terrorize dunia kwa majasusi wake. Edgar Hoover baadaye akaja kama ofisa mkuu wa kwanza wa benki ya dunia. Edgar Hoover Freemason na yeye. Tony Blair alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Wanataka sio kasima mazinge bwana. Wewe ingia tu www.ndchannel.com utajionea pale. Other Freemasons include miongoni mwa wanachama wengine wa Freemason ni pamoja na world religious leaders, viongozi wakuu wa kidini duniani like Swami Vivekananda, huyu ni Buddha. Swami Vivekananda, huyu ni Buddha. Former Archbishop of Canterbury, Most Reverend Geoffrey Fisher. Hata yule kasisi mkuu, Bishop mkuu wa Uingereza wa kanisa la Anglican, naye ni Freemason vile vile. And Jesse Jackson, na huyo mwana mahubiri mkubwa wa Marekani anaitwa Jesse Jackson. Watu wanaingia huku haleluya haleluya, kumbe watu wako kwenye kazi yao. Business leaders, hata wafanyi biashara wakuu, such as Gerald Ford. Gerald Ford huyu kama tulivyosema ndio mwenye kampuni kubwa ya magari duniani ya Ford, na aliwahi kuwa pia rais wa Marekani. Marekani iliwahi kutawaliwa na rais mmoja anaitwa Ford, pia Freemason na yeye. Rothschild huyu sasa ndio king of diamond. Wewe huwezi kuuza almasi duniani bila Rothschild kukubali. Huyo ndio anaitwa king of diamond. Wale wanaotafuta almasi Tanzania, wanaotafuta almasi Congo, Tanzanite, ruby gem, green garnet, hawana mahali wanapeleka vitu hivi. Ni sehemu mbili tu, Dubai na soko kubwa la madini liko Bangkok, Thailand. Mwenyewe ni huyu Rothschild. Hata wale wanaonunua Dubai bado wanasafirisha Bangkok, Thailand, ambako ndio kuna soko kubwa la madini dunia nzima, na mwenyewe ni Rothschild. Huwezi kuuza almasi duniani bila Rothschild kukubali. Na Rothschild familia yake ndio ilikuwa superpower wakati wa vita ya pili ya dunia, na wao ndio waliotoa $150 million kutengenezwe 1500 gallons za 5 liters za HIV/AIDS, ugonjwa wa ukimwi, ulitengenezwa kupitia mwanasayansi Myahudi anaitwa Mr. Robert Gallo kwa udhamini wa the Rothschild family. Kwa hiyo ukimwi ni man-made virus. Na kawaida Robert Gallo aliyetengeneza ukimwi anasema hawezi, hakutengeneza ukimwi kwanza kwa hiari yake, kwanza alilazimishwa atengeneze ukimwi, na akasema kwa mujibu wa sheria za kiafya huwezi tengeneza ugonjwa kabla ya dawa yake kwanza. Kwa hivyo yeye alitengeneza dawa kwanza, ugonjwa akatengeneza baadaye. Kwa hiyo mtu asikwambie ukimwi hauna dawa, ukimwi uko na dawa. Ni man-made virus, ni ugonjwa uliotengenezwa na binadamu. Kwa hivyo Rothschild Freemason na yeye. Rockefeller anamiliki mabenki huko Marekani. Richard Warner ni Freemason mkubwa, ni Myahudi. Ndio yeye ameanzisha kitu kinaitwa Warner Bros. Ukichukua CD, kuna CD ambazo zinauzwa za sinema kutoka Marekani, kabla ionyeshwe ile CD utaona kuna sign inaletwa imeandikwa Warner Bros. Kweli ama si kweli? Warner Bros ni huyu Richard Warner. Ni Freemason, hiyo yote ni yake na ni alama ya Freemason. Kwa hivyo Richard Warner ni Freemason. Mozart wanatajwa. William Shakespeare, ninayependa kumkoti sana, mwandishi mahiri wa poi wa Uingereza, William Shakespeare Freemason na yeye, pamoja na Pocahontas. Pocahontas ni Myahudi ambaye ameanzisha kamari. Wote hawa ni Freemason na wametajwa katika mtandao huu. Kwa hivyo ndugu zangu, watu hawa ni watu ambao ni hatari na ni wengi, na lengo lao wametengeneza ukimwi ili kupata kutumaliza sisi. Na kabla kutumaliza watatutawala katika serikali moja ya dunia ambayo iko karibu hivi. Tunatakiwa sote tuwe katika mfumo wa uchumi mmoja, uchumi wa riba. Uchumi wa riba, mavazi yao ya aina moja. Inatakiwa sote tuvalishwe microchip, kale ka electronic kadogo kama tembe ya mchele, ili
wapate kukontroli idadi ya binadamu. Lengo ni kupunguza idadi ya watu na kupata kukontroli binadamu kupitia sayansi na teknolojia. Wapunguze idadi ya watu. Kwa hivyo tunatakiwa tufe kwa wingi, ndio maana tumetengenezewa ukimwi. Sasa wanasema ndani ya serikali hiyo moja ambayo inakuja, serikali moja, pesa moja, dini itakuwa moja, siasa moja. Wanasema ndani ya serikali hiyo moja, wameeleza haya maneno sio ya kwangu, kwamba dunia inakuja kutawaliwa na serikali moja ya shetani. Haya maneno sio ya kwangu. Ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Conspirators Hierarchy, The Story of the Committee of 300, mwandishi Dr. John Coleman. Katafute kwa Google Dr. John Coleman. Anaeleza maneno haya. Anasema, a one world government. Kwamba kinachokusudiwa hapa ni serikali moja ya dunia. And one unity monetary system. Na mfumo mmoja wa sarafu ya dunia. Maanake dunia nzima sasa tutatumia mfumo mmoja wa sarafu. Pesa itakuwa moja. Itakuwa aina moja dunia nzima. Plastics money, pesa ya shetani. Na tayari sasa hivi imeanza kwa mlango wa nyuma. Ndio utaona sasa hivi kuna kitu kinaitwa ATM card. Kuna Visa card. Sasa hivi unaweza ukalipa bili ya umeme kupitia simu. Bili ya maji kupitia simu. Hiyo yote ni sera zinazopelekea huko kwenye pesa moja ya shetani, ambayo itakuwa huioni lakini ni pesa. Si pesa lakini ni pesa. Inaitwa plastics money. Pesa ya plastiki. Ndio unaona leo unaweza enda supermarket ukanunua vitu, lakini utatoa pesa, ukatoa kadi tu, ikawekwa pale kwenye kompyuta, ikasoma kwenye akaunti yako una ngapi, na hii kadi ikatoa fedha kule, wakajua yao ni ngapi na yako imebaki ni ngapi. Kwa hivyo wanadamu tunakoendea tutakontroliwa kama vile robot. Tutatumia sarafu moja ya dunia. And a permanent non-elected hereditary oligarchist who self-select from among their number. Tena tutatawaliwa chini ya utawala mmoja wenye kurithiana. Tutakuwa chini ya utawala mmoja wenye kurithiana. Na huu utawala ndio utawala wa wanawafalme, inayoitwa the black nobility. Utawala wa kifalme. Malkia wa Uingereza, mfalme wa Armenia, mfalme wa Ubelgiji, mfalme wa Uholanzi. Hiyo ndio inaitwa the Babylonian Brotherhood au the black nobility. Anaendelea kusema, in this one world, katika huo ulimwengu mmoja huo unaokuja utakuwa utawaliwa na shetani. Population will be limited by restriction on the number of children per family. Idadi ya watu itadhibitiwa kwa sheria kutungwa ili mtu asizae watoto zaidi ya watakaoamuriwa. Sheria hii tayari China inatumika. Ndio naambia sera za mpango wa uzazi, za watoto wawili tu, usizidishe hapo. Ni mkakati huu. Ni mpango wa Freemason wa kupunguza idadi ya watu. Diseases, magonjwa, maradhi mbalimbali yatatengenezwa ili mfe kwa wingi, idadi ipungue. Woo, vita mbalimbali itazalishwa. Famine maanake njaa. Njaa itakuwa nyingi, maanake watafanya makusudi, kwa sababu wao ndio wana control benki ya dunia, watabana makusudi uchumi utikisike, njaa iwe nyingi. Mfe kwa wingi, either muende muwapigie magoti ama mfe kwa wingi. Until mpaka ibakie 1 billion. Ulikuwa na shiriki kanisa gani? Katoliki. Sawa sawa. Utakuja kupata muda pia nitaeleza back of churches. Umeamua kusilimu eh? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo
na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Nimekiri na kuamini. Astakbir. Mtu anaposilimu inakuwa ni bora, mbingu zinafunuliwa, unatakiwa kuombe chochote unachokitaka. Ungependa kubaki na jina hilo hilo la Ishaq maana ni jina la Kiislamu, au ungependa kubadilisha? Ishaq, sawa sawa. Takbir. Amechukua jina la Ishaq, nabii wa nani?